Mtazamaji, tupo katika ufuo wa bahari wa Pirates katika kaunti ya Mombasa, ufuo ambao wengi wanaufahamu wakati wa Krismasi na sikukuu ama labda hata wikendi. Tunakaribishwa na mandhari ya kupendeza tunapoingia Jomo Kenyatta Beach ambao wengi wanaijua kama Pirates. Hichi ndicho kiingilio rasmi unaposhuka moja kwa moja ili kuweza kufika katika maeneo ya ufuo huu wa bahari. Mazingira ni kama unavyoyaona, mazingira matulivu, wakati wengi tu wanapoamka asubuhi na kuanza kufanya biashara zao. Biashara ambazo zinawakaribisha wageni kutoka nchini Kenya na hata nje ya nchi ya Kenya. Swali likiwa je, unapofika katika ufuo wa bahari wenyewe ni kipi haswa ambacho kinafanyika? Ndiposa tukafunga safari moja kwa moja ili tuweze kujua ni kipi ambacho kinafanyika, mbali na fununu ambazo zimekuwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tabia za vijana ambao wanafanya shughuli yao potovu katika ufuo huu wa bahari. Ungana nami moja kwa moja ili niweze kuletea picha kamili namna ambavyo mambo yanafanyika katika ufuo huu wa bahari wa Jomo Kenyatta ambao wengi wanaojua kama Pirates. Picha ni kama unavyoziona mtazamaji. Mambo ambayo yanafanyika katika ufuo huu wa bahari tungependa sasa kuyaanika rasmi. Ni mwanzo wa sinema, taswira ndipo mambo yanapoanza kung'wananga, na nipo na kuambia kwamba usicheze mbali, manake nakupeleka moja kwa moja tujue kulikoni. Tunakaribishwa na baridi tulivu, upepo mwanana ambao unavuma katika ufuo huu wa bahari wa Kenya, na wengi tu kutoka nchi mbalimbali wamefika katika maeneo haya ili kuweza kupiga mbizi. Wengine wao ni watalii wanaotoka katika miji tofauti hapa nchini Kenya. Swali likiwa je, unapoingia katika ufuo huu wa Pirates ni kipi ambacho wewe kinakufunika usoni? Je, macho yako yananaswa na picha kama zipi? Makaribisho ni aina yake, vijana ambao wamejihami kwa harakati ya kufanya biashara zao, ila kuna wengine ambao wanachukulia wageni kama watu ambao hawajui chochote kile ambacho wanakifanya. Basi tuliamua kung'oa nanga na kuweza kupiga picha hizi kwa umbali ili tuweze kujua ni masuala yapi ambayo yanafanyika katika ufuo huu wa bahari. Picha hizi unazozipata moja kwa moja ni miongoni mwa picha ambazo tulitumia kamera zetu za siri ili kuweza kunasa matukio rasmi yanayofanyika katika ufuo huu wa bahari. Hapa wapo vijana wenyeji katika kaunti hii ya Mombasa, wengi wao ambao wamekita mizizi katika eneo hili la ufuo wa bahari. Unapotazama kwa mbali, wapo vijana ambao wanajikakamua zaidi ili kuweza kufanya mambo yao, ili kuweza kujipatia riski yao ya siku. Swali likiwa je, vijana wengi ambao wanakita kambi katika maeneo haya, je, shughuli ambayo wanaifanya ni ipi? Unapotazama kwa mbali, kuna wale ambao unawaona wanashikana mtoto wa kike na wa kiume huku wakizidi kufanya shughuli zao kwenye maji. Kulingana na uchunguzi ambao tumeufanya kwa takriban muda mrefu sasa, inaonyesha kwamba vijana ambao unaona wanashikana pale, miongoni mwao haswa 99% ni vijana kutokea maeneo haya ambao wanachukulia watoto wa kike kutoka maeneo tofauti ili kuwalaghai na kuwapumbaza kwa malengo kwamba watawafunza kupiga mbizi. Swali likiwa je, unapoingia katika maeneo haya ni kipi ambacho unafaa kukifanya wewe kama mgeni kutoka maeneo tofauti? Hata kama wewe ni mwenyeji pia, kuna masuala ambayo unafaa kujitenga sana nayo. Masuala ambayo huenda yakakutia aibu ama huenda yakakutia kwenye mitego ambayo huwezi jinusuru hata kidogo. Baada ya kupiga mizunguko yetu katika ufuo huu wa bahari, kuna mengi ambayo tuliweza kuyagundua, mambo ambayo yanafanyika katika maeneo haya.
Swali likiwa je, unapojikuta katika hali kama hii, je, ni kipi ambacho unafaa kukifanya? Jambo la kwanza, vijana ambao wanakita kambi katika maeneo haya ambao wengi wanawafahamu kama beach boys, ni miongoni mwa vijana ambao wanawaandaa watoto wa kike na kisha baadaye kuzama nao hadi ulimwengu wa maji mengi. Wanapofika pale kwa ajili ya kufanya kwamba wanakufunza kupiga mbizi na kisha baadaye wanakulaghai na kukuambia kwamba huenda wakakuacha kwenye maji mengi, ila utakapofanya namna ambavyo wanahitaji wewe uweze kufanya, basi watakuruhusu ili uweze kuondoka salama. Wapo wapiga picha hapa, wapo watu ambao wanafanya biashara tofauti, ila kuna wale ambao wamekita kambi ili kuweza kuharibia wenzao jina katika maeneo haya. Niruhusu tuweze kuzama, tuweze kujua je, ni kipi haswa ambacho kinaharibu jina katika maeneo haya. Kulingana na taarifa ambazo zimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii, taarifa za watu tofauti ambao wameweza kutembelea ufuo huu wa bahari, ni kwamba vijana hawa ambao wamekita kambi katika maeneo ya ufuo huu, wengi wao hufanya ngono ndani ya maji, jambo ambalo tuliamua kulichunguza na kulivalia njuga moja kwa moja. Unapotazama picha kwa mbali, kuna vijana wawili upande ule wa mbali, vijana ambao wanaonekana kuwa wameshikana na watoto wa kike. Swali likiwa je, ni kipi ambacho kinafanyika katika maeneo haya? Tulipofanya uchunguzi wetu, ilibainika wazi kwamba hawa ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya kazi katika maeneo haya, vijana ambao wengi wao walaghai watoto wa kike kwamba wanaweza kuwafunza kupiga mbizi, lakini baadaye kuwapeleka kwenye maji mengi na kisha kuwalazimisha kufanya ngono nao. Kinachotukera zaidi ni je, wanapofanya ngono na watu tofauti kwenye maji, je, hawaogopi kuwepo kwa magonjwa? Jambo la pili, unapofanya ngono na mgeni ama mtu ambaye haumjui kabisa, je, hauogopi kuwepo na mimba za mapema, mimba ambazo kwa kweli hazijaweza kutarajiwa? Swali lingine likiwa je, ni mbinu ipi ambayo vijana hawa wanaitumia ili kuweza kuwachanganya wageni wanaofika katika ufuo huu wa bahari? Ndiposa tunasema kwamba unapofika kwenye ufuo wa bahari wowote ule, kuwa makini na kujiweka sawa ili kuweza kuepuka mitego ya vijana kama hawa. Unapotazama pale kwa mbali, wapo vijana wengine ambao wanafanya shughuli ambayo hairuhusiwi katika maeneo haya, shughuli ambayo wengi wanajaribu kukataa kwamba haifanyiki, lakini kutokana na uchunguzi ambao tumeufanya, ni kweli kwamba mambo ya ngono yanafanyika katika maji ya bahari Hindi, jambo ambalo sio vizuri hata kidogo, kwa sababu ufuo huu wa bahari umetengenezwa kwa ajili ya umma, yani ni public beach. Hakuna mtu yeyote ambaye anazuiwa kuingia kwenye maji haya. Isitoshe, hawa vijana ambao wanafanya shughuli hii ya ngono kwenye maji na wageni, watu ambao wasiowajua kabisa, je, kuna hatua yoyote ambayo inafaa kuchukuliwa kwayo? Mtazamaji, kabla ya kuweza kuichukua hatua, kile ambacho ningependa kusema ni kwamba unapoingia katika maeneo kama haya, ni vizuri kuwa makini, ni vizuri kuwa macho na kuwa mwangalifu zaidi, maana wengi wanajipata kwenye masaibu ambayo hawakutarajia. Ungana nami tena katika kipindi kingine ambapo tutakuletea taarifa kama hizi na kuanika tabia ambazo zinafanyika katika maeneo ya ufuo wa bahari wa Pirates, tabia ambazo sio nzuri hata kidogo. Yote 9-10 ni kwamba unapojipata kwenye hali tatanishi, ni vizuri tu kuweza kujinasua kwa njia tofauti. Njia ya kwanza ni kujua kwamba yule ambaye unaongea naye ni nani. Ikiwa ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya shughuli hii
kwenye ufuo wa bahari, basi ni vyema kujiondoa na kujitenga mbali sana nao. Pongezi kwa vijana ambao wanafanya shughuli zao safi katika ufuo wa bahari, ila kwa wale ambao wanachukulia advantage watoto wa kike na wageni ambao wanafika kwa mara ya kwanza katika ufuo wa bahari, tunawaonya kwamba huenda hatua kali ikachukuliwa. Maana sio vizuri kuweza kufanya hivi ndani ya maji, shughuli ambayo huenda ikaambukiza magonjwa, shughuli ambayo huenda ikakuweka kwenye maeneo ambayo si salama hata kabisa. Zidi kuandamana nasi moja kwa moja kwenye sehemu ya pili ili tuweze kujulisha ni kipi ambacho kinafanyika. Shukran kwa mtazamo.